Yes, call me Samir. I work together with Mr. Msulnoma. Please subscribe first to his channel. Nataka nisema asante. My name is Jessica. I work together with Mr. Msulnoma, and today we are going to show you how to make cartoon. Hamjambo. Sijai Kiswahili jamani. Yes, leo nimekuja na ujanja wa kutengeneza video za katuni. Usisahau, lengo la chaneli hii ni kukufanya wewe ambaye unanisikiliza na kuitazama hii video kuweza kuwa mjanja zaidi kwenye masuala ya kiteknolojia. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii, tafadhali naomba ukabonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe ili kuweza kupata video mbalimbali nitakazoziweka. Bila kupoteza muda, ili kuweza kutengeneza hii video ya cartoon unapaswa uwe na application, na hii application inapatikana Play Store. Inaitwa Plotagon Story. Kwa hiyo utaingia Play Store, utadownload application, nitaifungua hapa uione ndani. Hii ndio application yenyewe. Ili uweze kutengeneza video utaminya create video. Utasubiri hii application ijifungue. Ikishafunguka zitakuja sehemu mbalimbali ambazo hii ndio application yenyewe, na zipo sehemu mbalimbali za kuchagua wahusika, zipo sehemu za kuchagua mandhari, na zipo sehemu za kuandika ujumbe wa wahusika ambao utawatengeneza. Bila shaka tumefahamu kutengeneza video za katuni. Usiache kusubscribe. Kuna maujanja mbalimbali ambayo yapo yanakuja ili yaweze kukufanya wewe kuwa mjanja zaidi yao. Asante kwa kuwa nami.